Maumivu, maumivu, roho yangu inaendelea kuuma. Maumivu, maumivu, nikikumbuka yote ya nyuma. Maumivu, maumivu. Mke kivuli, sijui kesho yangu. Maumivu, maumivu, roho yangu yauma sana. Unasikia baby? Yaani kuna kitu kinanichanganya sana kwenye hizo biashara zangu. Kipi hiko? Unamkumbuka yule dogo ambaye nyumba kwenye makasha ya simu? Yule dogo hajafungua saizi wiki nzima. Wiki nzima. Na akakupa taarifa gani? Yeye mwenyewe nikipiga simu yake hapokei. Ila niliongea na yule anti yake. Akaniambia kwamba kuna mtu amemwacha. Unastuka nini? Sasa hizi mume wangu. Umetoka wapi? Nimetoka kwa mama. Yaani wewe siku hizi unatoka tu bila kuaga, si ndio? Hivi hizo tabia za kimalaya umezianza lini? Na una bahati sana, kumeacha chakula ndio umeweza kuondoka safari zako. Vinginevyo ningekuta chakula hakuna humu ndani, basi leo ndio ingekuwa siku ya mwisho kuishi hapa ndani. Mimi mbona wewe si uende ndani? Mbona unapenda ligi wewe mwanamke? Tupishe bwana. Natutia kichefuchefu tu hapa. Ni huyu ananikela mimi huyu. Yaani sweetheart, yule ni yaani wa kumvumilia, angalau vabamiza mlango. Ni wa kumvumilia, yaani usipaniki kwa ajili yake. Ananikela mimi huyu. Unajua ananikela? Huyu atabadilika. Kashacha harufu yake hapa mbaya sasa hivi hapa. Ningatoa hata katika mood kabisa yani. Yaani wewe unapenda kujipanikisha, tulia bwana. Wewe ndio mtu unamtetea sana wewe. Kila siku nakwambia masuala kutaka kumuondoa huyo, lakini wewe ndio mtu ambaye unamtetea. Sweetie, nimekwambia yule muda wake bado. Sio kama namtetea. Yaani yule taratibu, yaani inabidi akitoka hapa ajue kitu gani kinachomuondosha huko ndani. Tuachane naye huyo. Tuendelee masuala ya hiyo issue niliyokuambia hapo. Ya huyo dogo. Huyo dogo mpaka saa hizi. Maumivu, maumivu, moyo wangu ni mnyonge. Nakupenda bado ila nimechoka, moyoni mwangu nina simanzi tele. Naishi tu kwa ajili yako wewe. Maumivu, maumivu, moyo wangu ni mnyonge. Hivi mume wangu kanambia bora umeondoka lakini umeacha chakula mezani. Mimi mbona sijapika? Hapana. Ni kwamba na data kiasi hicho? Namna. Sijaka kuna mtu kaja hapa kapika? Sijafikia huko. Yaani nifanye kitu alafu nisahau. Alafu mwisho wa siku wakapata madhara hawa. Sije, tumwachie Mungu. Mke kivuli, sijui kesho yangu. Maumivu, maumivu, roho yangu ya Vipi ndugu wangu? Jana mbona sijakuona kwenye kikao?
Mwenyekiti nakwambia kila kiangaza haupo. Katuma watu waje nyumbani kwako hawaja kukuta. Ulienda wapi? Shoga yangu wewe acha tu. Nilikuwa nayafurahia ya kwenu. Lakini sasa na mimi amenikuta. Nashindwa hata kutimiza ahadi ya mwenyekiti. Lakini nitajitahidi nizungumze naye. Ndugu wangu, nakuonea huruma sana. Usifikiri mimi siumii, naumia. Hivi ninavyowatoa jukumu. Mimi mpaka umri unakosa jukumu. Mtoto wangu ndio yule yule. Kwa sababu mimi binti yangu ndio yule yule. Uzao wa mtoto wangu ndio imekuwa kama kinga kwangu mimi na kwa mtoto wangu, ndio unatuna mpaka leo tunaishi. Lakini nifanyaje? Ndio maana naamua kuwatoa jukumu. Si umeelewa? Sasa ni si rahisi, inauma moyoni. Shoga yangu. Nitajaribu. Kwani wewe umewezaje? Na mimi nishindwe? Nitie moyo basi. Maana mtoto mwenyewe ni huyo mmoja kama mboni. Ndugu wangu. Na mimi nitajitahidi nifanye kama wewe. Ili nibaki salama na mtoto wangu. Maana mtoto mwenyewe ni mmoja huyo kama Lulu. Haya mambo tunayafanya tu. Kama mwanao ni mtokaji kwenda kwa waganga. Haya ameenda siku anakuja kugundua kwamba wewe ndio unafanya hivyo. Hivyo wewe kama unatengeneza wadui wewe na mtoto wako. Na mwisho ataenda atakuchukia, atakuwa anakuona huna thamani. Unaonaje itakuwaje hapo? Inauma kukosa wajukuu umri huu. Lakini jaribu kuokoa maisha yako wewe na ya mwanao. Bora vitoke hivyo vijukuu. Sawa shoga yangu, nitajaribu, lakini unitie moyo. Ndio maana nakwambia fanya. Mimi mzee kaka mpaka leo. Cheo hicho hapo. Na kuwa mkubwa na mimi sasa hivi nazidi kupanda. Maumivu, roho yangu inaendelea kuuma. Maumivu. Hapo sasa hujaniambia kwa mdogo kwa pata mchezo gani? Baby. Mbona mambo ya zamani tenayo? Yaani nikwambie kitu. Mimi zamani kusichezi mchezo yoyote. Unataka kumaanisha nini? Mimi kuna mchezo nilikuwa naupendaga. Ila sasa babangu alikuwa ni mkali. Ni mkali. Ndio maana kama nilikuwa sichezi mchezo yoyote. Au kwa cheza mchezo kujificha wewe? Alikuwa ni mkali vibaya mno. Acha uongo, alikuwa kweli nakwambia. Mume wangu samani, nakuomba tukaongea faraga. Faraga? Siongelea hapa. Siongee na wewe, naongea na mume wangu. Sonia, nisikize kitu kimoja. Hata tukienda kuongea huku faraga, nikirudi hapa nitamwambia tu. Nilishakupa nafasi Sonia. Umeshindwa kuitumia. Leo hii nitoke hapa niende chumbani, tunaenda kuongea kitu gani? Nisikilize. Kama unaweza ongea hapa. Huwezi, toa makalio yako peleka huko. Sio, unaelewa? Pole baby. Anakusumbua. Ni watu wengine wanakela. Yaani unajua nini baby? Yaani yule mwanamke tangu niingia hapa ndani, anaona kama dunia nzima nimeishika viganjani mwangu. Yaani anaumia. Na ataumia sana tu. Amenitoa mpaka kwenye mudi yani. Watu kama watu tumekosea tu kuoa, ndio hivyo tu. Utafanyaje tena? Atabadilika lakini. Na unamtetea tena? Atabadilika yule. Mke kivuli, sijui kesho yangu. Maumivu, moyo wangu ni mnyonge. Na kupenda bado
ila nimechoka, moyoni mwangu nina simanzi tele. Naishi tu kwa ajili yako wewe, maumivu, maumivu, moyo wangu ni mnyonge. Wao mwanangu, karibu. Marahaba mwanangu, kwema? Vipi za kwenu huko? Naona leo mapema kwa mama. Vipi kwema huko? Eti mama. Wewe Sonia. Yaani nakuongesha na nyamazia kimya. Vipi mwanangu za huko? Mbona hivyo unaumwa? Mama, nimechoka mamangu. Mama, ndoa yangu inawaka moto. Mama, ndoa yangu imegeuka kuwa shubiri mama. Nini tena na wewe? Kitu gani? Mama, sina amani na ndoa yangu. Na kizima moto mama ni mtoto tu. Hakuna kingine. Mama, nimekuwa kama ndala za chooni. Ambona kanyaga takataka zote. Au labda kama jalala. Takataka zote ni za kwangu mimi. Nimechoka mamangu. Hivi na nyie zamani mlikuwa mnavumilia hivi? Hapana. Mwanangu Sonia, usimkufuru Mungu. Sawa? Mume ni kama mwanajeshi aliyeingia vitani. Pambana kwenye ndoa yako. Usikate tamaa kirahisi hivyo. Si unanielewa mwanangu? Mume anahitaji kupelekwa kama mtoto mdogo. Pambana mwanangu. Iko siku Mungu atakusaidia. Utapata mtoto. Na ndoa yako itarudi kama zamani. Bora mtoto utamchapa alafu atarejea. Na ataelewa hichi ni nini. Lakini yule ni mtu mzima. Anajua kila kitu anachokifanya mamangu. Ni bora kuniolea mke wa pili, mimi sijakataa. Hakuna kizuri ambacho mimi nitafanya yule mwanaume ataelewa mama. Hakuna, yani ni kila kitu ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya. Yani mimi ni mbaya, nimegeuka ni chui kila sehemu. Kweli mama? Lakini mwenzangu anaogelea kwenye upendo, anaenjoy makopakopa kama yote. Lini na mimi nitapata furaha mama? Kweli mama? Hapana. Ni bora niachike kwa kweli. Sonia mwanangu, usifikiri unavyoongea mimi siumii. Naumia. Sasa tafuta siku, njoo hapa nyumbani. Nitakupeleka sehemu. Nina imani huyo mtu ndakupeleka huko anaweza na atakusaidia. Mambo yako yatarudi vizuri na utakaa sawa. Hayo yote yataisha. Tafuta siku, njoo. Sawa. Nimekuelewa. Mke kivuli, sijui kesho yangu. Subira. Bila shaka umeshaanza majukumu yako sasa. Na imani utafanya kazi vilivyo. Ila naomba uwe makini sana na wanadamu. Wanadamu sio watu wazuri hata. Naomba ufuate kilichokuleta huko. Na sitaki kabisa mazoea na wanadamu. Sawa. Mke kivuli, sijui kesho yangu.